kutenda dhambi wanasema ni kupotea kwenye malengo. Mungu alikuwa na malengo makubwa na mwanadamu. Akamuumba mwanadamu, akamweka juu ya uumbaji wake wote, akampa ili autunze, aendeleze ule uumbaji wake, akamweka pale. Malengo makuu ya Mungu juu ya mwanadamu ilikuwa ni kutunza na kuendeleza uumbaji wake. Lakini dhambi ilipoingia katikati, ikampoteza Adamu kwenye malengo, akaondolewa kwenye target ambayo Mungu alikuwa amemkusudia. Kwa tunapozungumza habari ya toba, jambo la kwanza inaanza na kugeuka. Maana yake unapotambua makosa yako, kitu cha kwanza kinachotangulia ndani ni kuwa tayari kuacha, kuwa tayari kugundua ile njia kwamba huku ninakokwenda sio kwenyewe. Kwa unapogundua sio kwenyewe, hatua ya kwanza ni kwamba unageuka. Yani sasa sitakwenda huku tena. Unageuka, na unapogeuka huishi kugeuka. Unageuka, halafu anasema unarejea, kwa sababu dhambi imekupoteza. Manake kuna njia uliyoendea ambayo sio yenyewe. Ukishatambua nimekosea, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kurejea. Unatoka ulipokuwa, unarudi unapopaswa kuwa. Haya maneno mawili na yazungumza ni ya muhimu sana, kwa sababu yamewafanya wengi wabaki kuwa jinsi walivyo. Wewe unafikiri umejificha, lakini huwezi kujificha mbele za Mungu aliye hai. Na aliyeituma sauti kwako, aliyemtuma huyo aidha kwa hekima au pasipokuwa na hekima, huyo aliyemtuma kwako ni Mungu mwenyewe ili akusemeshe. Lakini wengi wakisemeshwa juu ya dhambi yao, sio rahisi kusikia, wapendwa. Narudia tena, kwa sababu dhambi ina sauti yake yenyewe kuwasemesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wewe ninapozungumza haya, kuna vitu unashindana navyo. Yaani hata nikisema sio kwa, yaani kuna vitu sikio linakusemesha. Lifanya moja, lifanya mbili, lifanya moja, lakini ile swala la hatua, niende mchungaji anavyo niheshimu nikaseme kweli. Hata tuacheache kwanza. Na kuna mwingine atakimbia kutoka hapa, ataamua kwenda usharika mwingine ndio akatubu. Ataamua kutoka, lakini kumbuka Ufunuo 2:5. Nasema kwa kanisa la Efeso, andika kwenye mstari wa 5, anasema kumbuka ulikoangukia ukatubu. Kumbuka uliko anguka ukatubu. Ina upana hilo neno.